Inua mikono yetu mbele za Bwana. Tunaenda kuombea taifa hili. Ombea, komesha majanga. Simamisha majanga ndani ya Tanzania. Ombea uongozi wa Tanzania. Mweke rais wetu Samia. Mheshimiwa Dr. Samia. Weka baraza lake lote. Weka mawaziri wote. Weka wabunge wote. Wakuu wa mikoa na idara mbalimbali na mipaka ya Tanzania. Mungu ailinde. Mungu aisimamie katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu ni hai, mwenye uweza na mamlaka. Wewe unaishi Mungu. Wewe uliye hai Bwana. Wewe unasikia maombi. Wewe unasikia kilio cha watu wako. Tunakuinulia wewe Mungu. Wewe unasikia maombolezo ya watu wako. Bwana unayeweza kusikia leo hapa Sayuni Bwana. Bwana unayeweza kusikia leo hapa Isamelo Bwana. Tunakuinulia jua hapa Mwanza Bwana. Katika jina la Yesu. Bwana Mungu ni hai. Yosha mkono wako. Sana mamlaka na nileta taifa hili ambalo Mungu umetutunukia kutupa katika uwe katika nchi yetu ya Tanzania. Umetutunukia Bwana ya kutupa raisi mzuri. Bwana umetutunukia ya kutupa viongozi wazuri ndani ya taifa hili. Namleta raisi wetu, naweka mabaraza na mawaziri mikononi mwako. Naweka Bwana wabunge wako, naweka Bwana wakuu wa mikoa mikononi mwako. Naweka Bwana wakurugenzi wa majiji, wakuu wa wilaya mikononi mwako. Naweka Bwana madiwani wote, naweka Bwana watendaji wote mikononi mwako. Naweka Bwana serikali za mitaa, serikali za vijiji, serikali za vitongoji, serikali Bwana za wilaya, serikali Bwana za mkoa, serikali Bwana ya taifa. Naiweka mikononi mwako, natamka neema yako, natamka ulinzi wako, natamka baraka zako kwa ajili ya taifa hili Bwana. Katika jina la Yesu wetu wajalie hekima, wapema maarifa. Tunaomba Mungu Baba kijalie hekima na maarifa wanaposimama kwa taifa hili, wafanyike kwa baraka. Jina la Yesu tunaombea kwa Tanzania. Ponya mipaka ya Tanzania. Ponya taifa la Tanzania. Ponya viongozi wa Tanzania. Ponya Bwana. Ponya kanisa la Tanzania. Katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu ni hai. Baba tunaondoa roho za uasi. Tunaondoa roho za mafarakano ndani ya Tanzania. Tunaondoa hila za shetani. Tunaombea amani yako Bwana, amani yako Bwana itawale Tanzania, amani yako Bwana mabadiliko ya tabia itawale Tanzania. Naweka viongozi wa vyama vya siasa wote mikononi mwako. Rehema zina wewe Bwana, huruma zina wewe, serikali yako, amani ina wewe mikononi mwako, viongozi wa dini wote mikononi mwako. Katika jina la Yesu, idara zote za Tanzania, ponya mipaka ya kuamini wewe, ponya anga la Tanzania, ponya Mungu unayefanya makubwa. Bwana Mungu unayelinda nipate kutamani, Mungu unayetu mema yako, tunakushukuru Baba yetu, mema yako tunasema nipate kutamani kwa haya yote uliyotenda. Tunakutukuza wewe, tunakuinua wewe, uharibifu wako wa baraka katika jina la Yesu pamoja na mwana wa Mungu ni hapa katika jina la Yesu. Baba asante kwa neema yako na rehema zako na nguvu zako. Asante Bwana, umesikia maombi yetu. Asante kwa ajili ya rais wetu. Asante kwa ajili ya taifa hili. Asante kwa ajili ya mipaka ya taifa hili. Asante kwa ajili ya anga la taifa hili. Asante kwa kuondoa majanga ndani ya taifa hili katika jina la Yesu. Sante kwa amani ambayo Bwana ipo na ambayo itaendelea kuwepo kwa ajili ya taifa hili.
katika jina la Yesu mwana wa Mungu ni hai, na sote tuseme amen. Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen.